Kwa jina naitwa Heri Mesa Usinyagawa. Mimi ni mkulima wa parachichi hapa Mfereke. Kiukweli kilimo hiki nilianza kusikia tu nikiwa chuo. Nilikuwa nikisoma pale Ifunda. Na bwana mmoja alikuwa anatoka Mbeya, sehemu moja Rungwe. Akawa anakuja na mama matunda tunakula akiwa chuo. Ndonekana jaribu kupata picha kwamba haya yanazalishwa wapi. Huwa nayaona kwetu huko lakini hayapo kama hayo. Huko kwetu tulikuwa tunayapata huko Lupembe akiwa ya kienyeji yale. Ila haya ya kisasa tulikuwa hatuna. Baada ya kumaliza chuo mimi nilikuwa nimeenda kufundisha sehemu moja inaitwa Madibila. Nimefundisha kutokana na sababu tu za kiafya nikawa nimeacha pale Madibila, nimerudi Njombe. Fika Njombe nilianza kufundisha shule za private hapo Ramadhani. St. Benedict. Nimefundisha ile shule. Ikiwa pale nikaa nimekuta tena ile zana ya kilimo cha parachichi inaendeshwa na bwana mmoja anaitwa Mgaya. Siku moja katika stori za kawaida tu, na mimi nilikuwa nina interest sana ya kupanda matunda lakini nilikuwa sina eneo la kupanda matunda. But nzuri ile pesa ya mshahara niliyoipata kutoka kwa bwana kwa huyu mama anaitwa Mama Zoka, nikaanza kununua ardhi. Ndio hii ardhi ninayoiona. Nikaanza kununua kipande kidogo kidogo. Baadaye nikaanza kupanda matunda nikiwa bado nafundisha pale. Mwaka juzi baada ya yule mama kuona kidogo changamoto za mishahara zinakuwa ngumu kwenye private, nikaona nijikite na hiki kilimo. Na kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa tatu toka nipande yale matunda, nilivouza tu yale matunda ya mwanzo kabisa nikiwa na miti kama 100 hivi, nilipata kama milioni 1,700,000. Nikajiuliza mwenyewe kwamba hivi siwezi kujitahidi nikawekeza vizuri kwenye kilimo cha parachichi halafu baadaye maisha yangu yao ya kilimo. Nikaona inawezekana, mbona kuna watu wanaishi bila kazi na wanaweza kuishi. Mimi nikaacha, kwa kweli niliandika barua kuacha ile kazi, nikaja kulima, nikaendeleza kilimo cha nini? Cha matunda. Mwaka uliofuatia, mwaka 2017 au 18 sasa, nikakuta nimepata karibu milioni 9. ya kilimo cha parachichi katika miche yangu ambayo naendelea na nikaendelea kupanda kidogo na kuvuna. Kwa hiyo nikaendelea kupanda kuongeza kadri ya uwezo nilionao naongeza miche huko naendelea kuvuna nyuma. Mwaka jana nikajikuta nimepata karibu milioni 15. Kumbe kilimo kina pesa kubwa. Na kati ya mambo ambayo niliyafanya katika pesa hiyo niliweza kupata ile faida. Ngine naendelea kuendeleza shamba lakini kuna kingine nilikuwa naendelea kununua viwanja na mashamba mengine. Tofauti na shamba hili na mashamba mengine nimepanda miti. Yaani ni kama unavyoona miti mingine mnayoona hivi. Na mingine iko huko polini. Isitoshe ni na watoto wangu watatu, wawili wanasoma hizi shule mnaita zakati. Shule za English mediums. Na hapa Grigali wanasoma, mmoja yuko darasa la 6, mmoja yuko darasa la 2. Wote nawalipia ada kupitia mazao ya parachichi. Kwa hiyo namudu maisha kupitia mazao ya parachichi. Kiukweli nilikuwa nafikiri wa maisha yanavyozidi kwenda na kilimo kama kitazidi biashara ya kilimo cha parachichi itazidi kuwa nzuri kama ilivyo sasa, nategemea kuja kujenga nyumba nzuri. Ninategemea kuja kuwa na usafiri wangu wa kutembelea na kuendelea kusomesha watoto wangu kwenye shule bora. Ninategemea hasa kuishi maisha bora. Kiukweli baada ya kuacha kazi watu wengi walizungumza sana kuhusu kwa nini bwana ameamua kuacha kazi aingie kwenye kilimo wakati anajua kabisa kuna watu wako kwenye kilimo miaka na miaka na hawatoki kimaisha. Ila mimi nikajikita kwamba nikajiona tu kwamba naweza kulifanya hili na likanitoa. Na kwa kweli naona muendelezo wake unakuja vizuri. Kwa sababu nilikuwa sina hata account bank lakini sasa na account na inajifeza. Kwa kweli nazidi kuwahamasisha hasa wakulima wa kijiji hiki ambao naona kidogo hawana mwamko mkubwa sana wa kulima parachichi, na wahamasisha walime parachichi. Kwanza ni zao la kudumu ambalo utaliacha hata wajukuu watakuja kulitumia. Ni tofauti na tunavyolima viazi na mahindi, hivi ni vizao vya muda mfupi. Ukishavuna umevuna, na kama umeugua manake na shamba linalala. Lakini parachichi unaweza kaugua mwaka mzima na ukaja kuvuna parachichi kauza na maisha yakaenda. Wastani wa mauzo kwa mwaka unatofautiana kama nilivyosema, kwa sababu upandaji wake ulikuwa tofauti. Kwa unakuta nilikuwa naongeza kila mwaka mapato yanaongezeka asilimia kadhaa kwenda juu. Mtu anayetaka kulima parachichi leo mambo yepi anapaswa kuyazingatia? Acha kwanza andae shamba.
cha pili awe na samadi, mbolea ya kutosha. Lakini cha tatu, kama nilivyosema, miundombinu ya maji ni muhimu sana kwenye matunda haya. Hivyo vitu akiwa navyo anaweza kaanza kilimo cha parachichi. Wakulima wenyewe wa parachichi ambao wanafanya shughuli ya kilimo cha parachichi kama wewe, wanazungumziaje soko? Na wewe mwenyewe soko unalionaje, soko la parachichi? Kiukweli soko linakuwa siku hadi siku, na isitoshe uzuri zaidi ya pamoja tu na kulima na kuuza, lakini kama wakulima wa parachichi wachache waliopo pale na pale katika mkoa wa Njombe tuliungana na kutengeneza umoja wetu unaitwa Nishida. Katika umoja wa Nishida tuna uwezo tukiwa na mkurugenzi wetu bwana Frenki kutafuta masoko ya nje. Kwa hiyo tunapata wateja wengi kuliko mazao ambayo tunayo sasa. Mimi nina mtazamo hasi na kauli hiyo inayozungumzwa, kwa sababu wale wateja tu tulionao wanaokuja, unakuta mteja anakuja ananiambia anataka kontena 2 kila wiki. Yaani manake tani 22, tani 44 kila wiki. Kila wiki anataka tani 44. Uwezo wa kumanage au kumudu hizo tani 44 hatuna. Sasa naangalia, huyo ni mteja mmoja. Unakuta wakija wateja wanne mara moja, hatuwezi kuamudu. Kwa hiyo zao la parachichi linaendelea kukua siku hadi siku, lakini bado walaji wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Msaada mkubwa sana. Yaani nisizungumzii sana hilo, lakini taasisi ya Nishida imetusaidia wakulima pakubwa kupita kiasi. Kwa sababu cha kwanza wameweza hawa wateja ambao tunasema ni wanunuzi. Kuna kipindi tunasema kipindi kigumu ambacho matunda, kwa sababu kwa wastani matunda yanaanza kutoka mwezi wa 2 mpaka mwezi wa 8. Kutoka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12 hapa katikati hatuna mazao ya kuuza kwa sisi wakulima parachichi. Lakini wale wanunuzi wetu huwa wanatukopesha pesa zisizo na riba. Wanatupa pesa kwa maana ya kulipa matunda na kwa bei itakayotembea kwa wakati huo. Kwa hiyo haya ni manufaa makubwa sana. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, hiyo Nishida imetusaidia kama hivi sasa tunafanya miradi ya maji kwa kuungana pamoja, kuandika maandiko na kupeleka kwa wadhamini. Wadhamini wanakuja na kama unavyoona wanatembelea kwenye mashamba kutafuta miundombinu ya maji ili tuweze kujimudu mazao yetu ya parachichi. Naweza nikasema kwetu sisi kama Nishida si sana, lakini ninapojaribu kuangalia mfumo wa uzaji wa matunda wa mwaka jana na mwaka huu, kidogo wateja mwaka jana walikuwa wengi sana kwa wakati mmoja kuliko mwaka huu. Lakini kwetu kama Nishida haujaathiri chochote. Kama unavyoona shamba size liko tupu, matunda yameisha na yote yameenda nje. Ishi tutafanya kazi kifalume kidogo, kwa sababu unakuta tutakuja shamba ni kuhamisha maji na kurudi nyumbani. Kwa hiyo itatupunguzia muda na tutaongeza kufanya kazi zingine tofauti na parachichi. Kweli nilikuwa na washauri wana Njombe wengi watafute ardhi, kama wana ardhi basi wapande zao la kudumu kama parachichi. Litawasaidia sana maisha yajayo. Sasa elimu ya kilimo cha parachichi imenipa hasa, nilianza kupata tu elimu ya mtaani, lakini baadaye Nishida tulitafuta wa mabwana shamba toka nje. Tuna bwana shamba anatoka Kenya ambaye anatuelimisha lishe gani tuweke kwenye mti ili mti uweze kukua vizuri na kupata mazao bora. Ndio kama tunavyoona matunda saizi yanatoa maua ya kutosha. Kwa hiyo kilicho miss hapa ni hicho maji tu. Wateja wetu tunapata kutoka Kenya, tuna Europe na Uarabuni. Kwa jina mimi naitwa Lame Kikashenshe, ni mkuu wa kitengo cha umwagiliaji kwa kutumia sola kutoka kampuni ya Eso Tanzania Limited. Tumepata mwitikio mkubwa kwa vijiji vyote tulivyovitembelea, kwa sababu wakulima wako kwenye vikundi kwenye vijiji. Kwa hiyo tumetembelea kwa mfano Igima, Rusisi, Mwaji, Imarinyi, ni baadhi tu ya vijiji ambavyo tumetembelea ambavyo vina vikundi vya wakulima, na mwitikio ni mkubwa sana. Yaani tunaweza kusema mpaka saa hizi tuna zaidi ya wakulima 500 ambao tuko nao kwenye database yetu ambao wanahitaji miundombinu hii ya maji. Sasa kwa kuangalia hapa mkulima alichokifanya, amejiongeza kidogo kwamba ametengeneza intake ambayo iko kwenye mkondo wa maji, kwamba anaweza akaweka pampu akamwagilia, lakini akaachilia maji mengine akaendelea na safari kwa ajili ya matumizi mengine ya ekolojia. Kwa hiyo kitu kinachofanyika hapa, anaweza kaweka surface pump, akaweka kapampu labda masaa 3 mpaka 4, yana uwezo wa kumwagilia hizo ekari 5 alizonazo kwenye shamba lake. Kwa sababu kutoka hapa mpaka kwenye shamba lake ni kama mita 200, ambayo ni mita kidogo sana na inahitaji nguvu nyingi sana za umeme wa sola.
tumebaini kwamba asilimia tuseme 99 ya wakulima wa parachichi hapa Njombe hakuna mwenye miundombinu ya umwagiliaji. Manake tumepata wakulima kama watatu kati yao 500 ndio angalau wameweka miundombinu wanaweza kumwagilia, ambazo ni kama azizidi hata ekari 20. Sasa fikiria kilimo ambacho kinategemewa na mkoa mzima, lakini wakulima ambao wameweka miundombinu ya umwagiliaji ni wachache kiasi hicho. Kwa hiyo wote wanatumia ndoo, wanaenda kuchota maji mtoni, kama ana eka mbili anamwagilia mche na mche. Sasa anatumia nguvu sana, nyingi sana kuweza kumwagilia shamba. Labda hizo nguvu nyingine angezitumia kwenye shughuli nyingine za kimaendeleo. Sisi jukumu letu ni kufanya tathmini ya wakulima wote, mahitaji ya kila mmoja, anahitaji mahitaji kiasi gani kumwagilia mashamba yake. Kwa hiyo tunakadiria mahitaji ya sasa hivi ekari alizonazo kwenye parachichi, na anategemea kupanuka kiasi gani kwenye kilimo cha parachichi, ekari zitakazoongezeka. Tunaweka kwenye tathmini kwamba ule ndio uhitaji wa mmoja mmoja wa mkulima kwenye uhitaji wa maji ya kumwagilia. Lakini tunaangalia uwezekano ni upi wa kuweza kupata maji. Kama yuko karibu na chanzo cha maji kama huyu, manake huyu tunaona kwamba ni rahisi kupata maji. Lakini kama yuko mbali, tunaangalia kama anaweza kachimba kile kisima cha kuchoronga akaweka pampu kwa ajili ya kumwagilia ile shamba.